Mnaona wandugu dada, I just want to read this quote here, right? Nataka tu nisome hii nukuu moja vema. And this is very important tonight, and I think a lot of people in the messages, they don't know whether they're coming or they're going. Na hii ni muhimu sana, na sina shaka kama watu wengi kwenye ujibu wanajua kama wanakotoka na wanakwenda. Bleeds. Na moyo wangu unavuja damu. Millions of people in the message. Kuna mamilioni ya watu kwenye ujibu. But they have never reached this point. Lakini hawaje kufika hiki kiwango. But this is a starting point. Lakini hiki ndio kiwango cha kwanza. Man. For example. Kwa mfano. The message of Malachi Paul came. Ujumbe wa Malachi ulipokuja. To prepare the bride. Kumwandaa bibi harusi. To get the bride ready. Kumwandaa bibi harusi tayari. One. Kwanza. Two. Cha pili. To prepare for the rapture. Kuandaa kwa ajili ya unyakuo. Amen. That means when you enter the revelation of rapture. Hapo inamaanisha unapoingia katika ufunuo wa unyakuo. The rapture is a revelation. Ni unyakuo, ni ufunuo. When you enter the revelation. Unapoingia ndani ya ufunuo. Every time the word is getting preached. Ipo kila wakati neno linapohubiriwa. Your life should be changing. Maisha yako yanapokuwa yanabadilika. Na kubadilika. Na kubadilika. Na kubadilika. Na kubadilika. You are changing from the earthly to the heavenly. Unabadilika kutoka katika wa kiduniani kwenda wa kimbinguni. This is the power of the message. Nikasema huyu mtu ananenea mimi. Then I read another book. Nikasoma kitabu kingine. Hey, this
this man is talking to me. Nikasema kabisa huyu mtu ananinenea mimi. I read the book. Nikasoma tena kitabu. I read this book. Nikasoma hiki kitabu. Ah, I see this man. Nasa huyu mtu huyu. He is a good man. Ni mtu mzuri sana. Huyu kabisa anasema what is it? Kinaona? I don't want to know this man. Lakini sitaki kumjua huyu mtu. I want to know the one who's using this man. Nataka kumjua yule ambaye anamtumia huyu mtu. I want to meet that one that is using this man. Nataka kukutana na huyu mtu ambaye anamtumia huyu mtu. So I need the books. Kwani nikaacha vitabu. I need the text. Nikaacha pale. I was in the mountains. Nikaenda kwenye milima. On the beach. Nikaenda kule katika usiku. Computer. So if I need
anything, I pray. And the Holy Spirit take me to the quotations. And she heard a voice tell her, Ika, Revelation 10,
Ufunuo 10. 1 to 7. Moja mpaka 7. Revelation 10. Ufunuo 10. 1 to 7. Moja mpaka 7. She came and she asked me, what is this? Akaja akaniuliza mimi, hii ni nini? Nipo nikaanza kumwelezea. Wife goes to one church. Nipo kwa mchungaji akaenda kanisa lingine. The husband is in another church. Na mchungaji na mume yuko katika kanisa lingine. I'm a fisherman. Unajua mimi ni mvuvi. And I'm a very good fisherman. Na mimi ni mvuvi mzuri. So I know how to catch fish. Unajua namna kukamata samaki. And I know how to catch unbeliever and make them believers. Najua namna kukamata wasioamini na kuwafanya waamini. So every time I meet this brother. Kama zote mkutana huyu I just shoot him. Na naondoka. And the next day I meet you. Na siku nyingine namkutana. Pastor, I'm thinking about what you told me. Ana anakuita naambia unajua mchungaji nafikiria kile unachoniambia. Naambia hapana hapana Mungu akubariki Mungu akubariki. Is it true what I said? Anasema je, ile ndio kwambia ni kweli? Anasema ndipo. So finally after some time. Ni baadaye baada ya muda fulani fulani. The husband and wife sat down on a Friday. Nipo mke na mume wakaketi Jumaa. 2 months ago. Miezi miwili yote. Then they decided. Na wakaamua. The sister said. Dada akasema. No, what the pastor is preaching is true. Kila mchungaji anahubiri ni kweli. To the church. Na kwenda kwenye ile kanisa. But she asked him. Akamuuliza. And you, brother. Na wewe ndugu. He said, hey, I can't leave my church. Akasema, hapana siwezi kuacha kanisa. I'm an elder there. Unajua mimi ni mzee. I can't leave the church. Siwezi kuacha kanisa. I think it's better I go to my church first. Ninaambia ni bora niende kanisani kwangu kwanza. Because there is early service and I'll come there. Kwa sababu kuna ibada ya mapema afu nitakuja pale. So the sister said, "Ai, our family split." Asema dada akasema sasa familia yetu inagawanyika sasa. So they spoke in the morning. Kwa kaongea na sister prayed during the day. Na dada akaomba mchana. In the evening part. Jioni I just felt in my heart. Nikasikia moyoni mwangu kwamba napaswa niende. So when did I greet them? Kwa nilikwenda nikawasalimia. God bless you brother. Nikasema Mungu akubariki ndugu. God bless you sister. Mungu akubariki dada. How are you doing? Naendeleaje? Now they greeted. Na wakasalimia nikakaa. I said you know I don't know the reason why I am here. Nikasema unajua sijui sababu kwa nini kwa hapa. But I think if I can just pray and then go. Nadhani tu labda niombe afu niondoke. My heart will be satisfied. Moyo wangu utaridhika. John the brother stood up and said okay pastor. And ndio ndugu akasema vema mchungaji. Jisikie huru kuomba. And I stood up and raised my hand. Nipo nikasimama nikainua mikono yangu. Worshiping. Nikaanza kuabudu. Praising. Nikaanza kumsifu Mungu. Exalting. Nikaanza kumuinua Mungu. All the time. Wakati wote. Then I got into prayer. Nipo nikaingia katika maombi. I got into prayer. Nilipoingia katika maombi. Pillar of fire came. This message without the pillar of fire. Big what was it going to be to me? Pillar of grace and motto. Let me read this quickly. Hey, what are you saying, Imam Alaka Sasa? Oh, must I share the testimony? What's your point? I'm saying, you should have asked your name. Let's go. Yeah, let's go. Hey, what are you saying? What are you saying? He said, the people that they may follow me or join my church. Kwamba watu wanifuate au wajiunge na kanisa langu. Or start some fellowship or organization. Au waanze ushirika wa kimadhehebu. I never done that and will not do that now. Sitafanya hivyo na sijafanya hivyo na sitafanya hivyo sasa. I have no interest in those things. Sina shauku ya mambo hayo. But I do have an interest in the things of God. Lakini na shauku katika mambo ya Mungu and the people. Na watu. And if I can accomplish just one thing, I'll be satisfied. Kama nikikamilisha jambo moja, nitaridhika. That one thing is to see establish a true spiritual relationship. Amen. Between God and man. Hiyo jambo moja ni kuona
ushirika mkamilifu au ushirika mkamilifu kati ya wanadamu na Mungu. So Brother Branham's ministry, kwa huduma ya ndugu Branham, was to take this young man, ni kuchukua huyu kijana, tutor him, na kumwambia, grow him up, na kumkuza, and establish, na kumthibitisha a relationship, na asimamishe uhusiano kati ya Mungu na wanadamu. Brother Branham says, this is your father. Ndugu Branham anasema huyu ni baba yenu. And he tells the father, this is your son. Na anamwambia baba, huyu ni mwanao. That is a ministry of William Branham. Hiyo ni huduma ya William Branham. Amina. I am asking, nauliza, have you reached there? Umefika hapo? Sister, dada, have you reached that place? Umefika mahali hapo? Brother, ndugu, have you reached that place? Umefika mahali hapo? You are having a fellowship and relationship with your maker. Wakati ambapo una uhusiano na ushirika na muumbaji wako. Amen. You see, sometimes we can say you got 500 people in the church. Unajua kadhaa tunasema tunao watu 500 kanisani. 1000 believers in the church. Tunao waamini 1000 kanisani. Did the pastor take that brother? Je, mchungaji amemchukua huyo ndugu? And connect him. Na kumuunganisha to his maker. Na yule muumba. Did the pastor take that girl? Je, mchungaji amemchukua huyo and connect her, na kumuunganisha to a maker, na yule muumba wake. Hallelujah. Amen. Hello? Hello? Mina. Amen. Bring up your name, says. Bring up your name, says. When a man comes in contact with his maker, now that's the super church, the super race. Sasa hiyo ndio kanisa super na jamii super. Hallelujah! Hallelujah! That's the church is coming for. Hicho ndicho yeye anakifuata. The preacher met for. Mtu mhudumu anakutana Mungu. The brother met for. Ndugu anakutana. The sister met for. Ana anakutana Mungu. That's the church they coming for. Jamii super. A super church. Kanisa super. A super people. Watu super. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. You don't get super people go to church. Huwezi kupata watu super wakienda kanisani. Na umekaa kanisani na inama na mimi. Amen. My church, I don't allow that. Can I tell the deacon, brother, just tell the sister, go outside and refresh. Naambia tu, mshemasi mchukue dada mpeleke nje aburudike kidogo. Brother, just take this old man outside the church. Sasa ndugu mchukue huyu mzee nje kanisani. Give him some water. Ambatie maji kidogo. Pay attention and bring him back. Alafu mwambie kidogo afu ndio mlete. This is a house of God. Hii ni nyumba ya Mungu. Every person that comes in here. Church. Unakuja kiani kote kanisani. In the church you have
is apostate. Kule pale mahali hapo mimi niko kama mchungaji kule KwaZulu Natal. It's about 60 kilometers away from Durban. Ni kilomita 6 kutoka katika mji wa Durban. So when the Lord called me, wakati Mungu ananiita, he told me to leave my job. Aliniambia niache kanisa kazi yangu. Five children. Nilikuwa na watoto watano. And the eldest one was about 10 years. Na yule mkubwa alikuwa na miaka 10. Now me, I was clever. Sasa mimi nilikuwa na mjanja. I had children quickly, two years. Ndio nilizaa watoto haraka haraka, nikabili. So when I get older, nilikuwa nitakapokuwa mzee, I can support me now. Nipo anisaidie sasa. Okay. Should have not told me to go to that area. Nipo sasa kaniambia niende kule bana. I took my children. Nipo nikachukua watoto wangu. I said, kids, we going to an area I don't know where we going. Nasema sasa tunakwenda kule mahali sijui tunaenda. But the Lord told me to go there. Lakini Mungu ameniambia niende. So I am going. Kwa naenda. We went to a higher place. Nikaenda na tukapanga mahali. Because old building. Ilikuwa ni jengo la zamani. I had no money. Na nilikuwa sina pesa. Brother, I don't know what you call shilling. Not even 1,000 shillings I had. Sikini mnahitaji shilingi. Lakini sikuwa na 1,000 mfukoni mwangu. No bank account. Hakuna bank account. So, account ya bank. I made my mom and dad sit down. Kwa nikamwambia mama yangu na baba yangu kaeni hapa. And I said, Dad, the Lord is telling me to go far away from here. Nipo nikamwambia Mungu ananiambia niende mbali sana kutoka hapa. Preach the same type message. Niende nikahubiri ujumbe wakati wa mwisho. And my dad is asking me. Na baba yangu ananiuliza. What are you going to eat? Tutakula nini? What are you going to drink? Tutakunywa nini? And your children. Na watoto. I said, Dad. Nikasema baba. That's not my business. Hiyo si kazi yangu. That is my father's business. Ni kazi ya baba yangu. Sikutinayo sana. He called me. Ameniita. He can take care of me. Anaweza kunijali. He took care of 3 million people. Alijali watu milioni 3. He took care of 5 children. Wala mtu wa watano leo hivi. Nothing. Ni si kitu. Napanda. Nikachukua familia yangu. Nikaenda. We put a blanket on the floor. Tukaweka blanket kwenye sakafu. Watu wote nalala pamoja. I'm dreaming. Niko naota. I'm seeing a house. Naona nyumba. I see this house. Naona hii nyumba. And when we woke up, tuliposamka, we prayed, you know. Tukaomba. So we had some tea and so forth. Tukawa na chai na kila kitu. Then I said to the wife, I need to go Syria. Nikasema kwa mke wangu, I need to find this house. Na pozo kutafuta hii nyumba. I put my Bible. Nikaweka Biblia yangu hivi. And I am walking. Niko nikaanza kutembea. I'm stopping, I'm looking at the house. Na kesiona kutazama hii nyumba. I'm looking for the house now. Natazama hiyo nyumba sasa. I'm not looking for anybody. Sitafuti mtu yoyote. The spirit of God in me. Roho ya Mungu ndani yangu. Wants me to find that house. Anataka nipate hiyo nyumba nitafute. Look and I look. Kuli kaitafuta nikaitafuta. Eventually I came to that house. Mara nikaifikia hiyo nyumba. I stand there, I look at the driveway. Nikasimama nikaangalia njia ya kuelekea kwenye hiyo nyumba. I'm looking now. Nikaitazama na nitazama. Yeah, that tree was there. Nikaona ile ule mti ulikuwa hapo. Yeah, this one was there. Ah, hii ilikuwa hapo. Yeah, I'm checking everything. Okay, natazama kila kitu now. Kiwalisia sasa. Well, the Bible says when God gives you a vision. Ndugu anasema wakati Mungu anakupatia ono. You must check it properly. Lazima ulitazame vizuri. Everything must be in place. Kila kitu lazima kile kitali pacho. So I check it. Kwa nikaiangalia. Then I said, no, this is the house. Nikasema Mungu, hii ndio. So because the house is way up, it's a farm area. Kwa sababu ile nyumba iko mbali kidogo ni I was afraid if there's any dogs there. Nikaogopa kama kuna mtu. So I went a little bit. Kwa nikaenda kidogo. I stand like this, I want the wind to blow. Nika kisimama kidogo na wewe upepo ukapita. So the dogs will get my smell and come for me. Ili kwamba wale mbwa wapate alfu yangu wanijie. Then I walk a little bit more. Kwa nika sogea tena kidogo. I'm waiting for the wind to blow. Nikasubiri upepo upite. Because if there's any dogs, they'll come for me. Kwa kama kuna mbwa watu watakuja wanijia. No dogs. Nikaona hamna mbwa. So I start walking. Kwa nikaanza kutembea. As I come near the building. Kwa nikukaribia ile jengo. The door was open. Mlango kuwa upa. And I heard somebody from inside. Na nikasikia mtu fulani kutoka ndani. Oh, servant of the Lord. Anasema, ewe mtumishi wa Mungu. Oh, messenger of the message. Nikasema, ewe mjumbe wa ujumbe. Come in.
nikaenda mbingu. Nikamwona dada mkubwa. Yeye ni mkubwa sana. Sijaku mwona dada mnene na meyo mashari wangu. Akasema, kati ya pawe mshungu. Nasema, ninaishi katika eneo hili. Miaka kumi na tano sasa. Na nilikuwa nikiomba. Kwamba ujumbe wakati wa mwisho lazima uanze katika eneo hili. William Branham. Usiniambie kuhusu William Branham. I was a young girl. Nilikuwa kijana mdogo. 7 years to 9 years old. Miaka saba mpaka miaka tisa. I was born blind. Nilizaliwa kipofu. And Brother Branham came to Cape Town to Port Elizabeth to preach. Na ndipo nilipoona makaja Cape Town kwa Elizabeth kuhubiri. And my daddy was a drunkard. Na ndipo baba yangu alikuwa mlevi. But when he heard about the meeting. Lakini alipokusikia kuhusu mikutano. He took me to the meeting. What does Brother Branham say?
Then you read the message. What does it mean? Nini ndugu Branham anasema? Mmesoma kwenye ujumbe. Nini ndugu Branham anasema? At the conclusion, he types Elisha to be the bride. Mwishoni anamuonyesha Elisha kwa mfano wa bibi harusi. And how Elisha followed the message. Na jinsi ambavyo Elisha alieneza ujumbe. Word by word, line by line. Neno kwa neno, mstari kwa mstari. Preacher by preacher. Kanuni kwa kanuni. And many times Elisha rebuked Elisha to go back. Ndipo mara nyingi Elia alimkemea Elisha arudi. But Elisha said, as my soul liveth. Na Elisha akasema kwani roho yangu ishinde, sitakuacha wewe. Let's close up. Hebu acha tufunge hiyo. When they crossed Jordan, walipovuka Yordan. Only when Elisha crossed Jordan. Ni maana tu Elisha amevuka Yordan. Only when Elisha became the conqueror. Wakati Elisha tu amekuwa mshindi. Crossed Jordan. Alipovuka Yordan. He said, well done, my faithful servant. Akasema vema mtumishi wangu mwaminifu. In a few moments. Katika ninaenda katika unyakuo. Wewe utaona unyakuo. Ni unisikia tu nguvu. Lakini wewe utaona unyakuo. Lakini kabla sijaenda katika unyakuo. Niambie kitu gani unataka. Wewe you are so honest. Wewe ni mwaminifu sana. You are so sincere. Wewe ni ni mnyofu sana. You serve many years in the message. Umetumika miaka mingi kwenye ujumbe. It's reward time. Sasa ni wakati tena za reward. Niambie kitu gani unataka. And he said, master. Akasema bwana, you see that unaona hiyo roho hii. Shida chukua. Unaona hiyo roho unayo? Just give me a double portion of that. Nipe tu sehemu maradufu ya hiyo. I don't want what you call. Sitaki kilo hicho. I want double. Nataka mara mbili. Ila kama mimi. Nimwambie yeye mbona you can follow this message and follow this message. Wewe tu kufuata ujumbe na kufuata ujumbe. Yes, yes. Kana miaka. Elisha took the mantle. Niko Elisha akachukua ile vazi. He came to Jordan. Akaja mpaka Jordan. And I want you to see what he's doing at Jordan. Nataka uone kile anachofanya Jordan. And he came to Jordan. Alipokuja Jordan. He didn't say, where is Elijah the prophet? Akasema Elia nabii yuko wapi? Hapana. Nakumbuka mwaka 2019 na 2020. My servant and the wife got COVID. Mimi na mke wangu tulipata COVID, corona. And brother, sister. Na ndugu dada. We were very bad. Tulikuwa mbaya sana. We live in a circle. Tunaishi katika duara. And we live in a place that is called New Heaven. Tunaishi mahali panaitwa mbingu mpya. I'm already living in New Heaven. Mimi tayari naishi mbingu mpya kule. Like many people in a circle. Sasa watu wengi katika ile duara. They were dying. Walikuwa kifa. And me and the wife was critical. Sasa mimi na mke wangu tulikuwa mahututi. Now I don't share the bedroom in a hurry. Sasa siongei taarifa mbaya haraka. I tell you why. Na nitawaambia ni kwa nini. Some other time, but I want to share this testimony. Lakini nitawaambia tu. So my prayer room is this side. Kwa sasa. And my bedroom is that side. Chumba changu cha kuomba kiko upande huu na chumba cha kulala kiko upande huu. So the wife is sleeping in her room.
Brother Branham, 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 Brother Branham,
message Christ revealed in his own word. Lakini alihubiri ujumbe Kristo alifunuliwa na neno lake mwenyewe. So he's hiding in his word. Amejificha kwenye neno lake. This is not Brother Branham's testimony. Who sio ujumbe wa Kristo. This is Naidu's testimony. Huo ni ujumbe wa ndugu Kristo. You know, brother, sister, a lot of people, they come to my house. When they just enter my house, some people get convicted by just entering the house. Because it's a divine presence there. Anasema Chris, sorry to disturb you. Samahani nimekusumbua. I brought you some toast. Nimekuletea chakula kidogo na Yeah.
stop it. Thank you, Pastor. I'm trying. The angel of the Lord heard that statement.
playing games in the message. Yuko amecheza michezo kwenye ujumbe. Behold. Tazama. Behold is an announcement. Tazama ni tangazo. I'm drawing your attention. Anavuta msikivu wenu. Behold, behold. Tazameni. Behold, tazameni. Amen. Amen. Hallelujah. You preach. Ndugu unaombi? You preach. Unaombi? Yeah. Then you must get some of the pastors anointed. Yeah, praise the Lord. Praise the Lord. Now, John the Baptist wakati, was baptizing. Wakati, and suddenly he saw Jesus come. Then he said, behold the Lamb of God. He said, Father, the work that you gave me to do, I am now finished.
Unajua Yesu kabla hajaondoka alisema baba mimi kazi umenipa kuifanya nimeimaliza. He found his purpose. Alipata kusudi lake. Akapata sababu. Why he became flesh. Kwa nini alifanyika mwili? And when that was finished. Wakati hiyo ilikuwa imemalizika. Father. Alisema baba. It's finished. Kazi yangu imeisha. Ready? Niko tayari. Surrender. Kuondoka. Toa maisha yangu. Brother Branham's purpose. Ni kusudi la ndugu Branham. Of sending, of coming with a message. La kuja na ujumbe. It's not his message. Si ujumbe wake. You tell your child, go to the shop, buy bread and butter. Unamwambia, mtoto wako nenda, dukani ukanunue mkate. The child goes and says, my father said I must buy butter and bread. Ah, wakati amefika kwa anasema baba yangu amenituma ninunue mkate na siagi. It's not the child's message. Si ujumbe wa leo. It's a father's message. Ni ujumbe wa baba. So the message that brother Brennan brought. Kwa ujumbe ambao baba alileta. It's not his message. Ulikuwa si ujumbe wake. Brother Brennan was just a postman. Ndugu Brennan alikuwa tu yule aliyetuma tarishi. Alikuja tu kumtuletea ujumbe. Watu wengi hawampendi sana yule aliyetuma ujumbe. Lakini bila huyu aliyetuma ujumbe wasingeweza kuona, wasingekuwa na magari na nyumba, wasingekuwa na makanisa makubwa, wasingekuwa na pesa nyingi. Wamekuwa matajiri kwenye ujumbe kwa sababu yule mjumbe aliyetuma ujumbe. And the heart of the children to the fathers. Kwa baba. Lest I come and smite the earth. Ili nisije nikaipiga dunia. With a curse. Kwa laana. Now see who's telling. Unaona? Unaona nani anasimama pale? He shall turn the hearts of the fathers to the children. Atageuza mioyo ya watoto kwa baba zao. Ndio ya watoto kwa baba zao. See in this building we got the light. Rona katika hili jengo tunao nuru. But just see what the sister is standing. Lakini unaona shadow. Unaona ile dada alikosema pale. Tazama kivuli chake pale. See the shadow. Unaona kivuli chake pale. There's a real and there's a shadow. Kuna halisi na kivuli. The message of the end time is a light. Ujumbe wakati wa mwisho ni nuru. And if it is a light, na kama yenye ni nuru, then there's also a shadow. Nipo kuna kivuli. Many people are standing in a shadow. Watu wengi wanasimama kwenye kivuli. Thinking they are it. Wanadhani kwamba wapo katika nuru. You see what the Bible says? Unaona kile Biblia inasema? He shall turn the hearts of the children. Atageuza mioyo ya watoto. Can I add one word there and say only children? Naweza nikaongeza na mmoja pale niseme watoto tu. So many people are coming to the message. Kwa watu wengi wanakuja kwenye ujumbe. Some will say I don't understand this message. Wengine wanasema sielewi. Some will say it's too hard for me. Wengine wanasema ni ngumu sana kwangu. Some after 10 years. Wengine baada ya miaka 10. I just say the message is not for me. Wapo wengine wanasema ujumbe si kwa ajili yangu. Then they go away. Ndipo anaondoka. The message is only for the children. Ujumbe ni kwa watoto peke yao. And only children can tell. Na wale watoto tu ndio wanaweza kugeuka. Wengine hawawezi kugeuka. Sometimes you get people sitting in the church 20 years. Wakati mwingine unapata watu wanakaa kanisani miaka 20. The same as they came in the church. Wako vile vile kama walivyokuja kanisani. Other people came after them to change. Wengine walikuja tu kidogo wakabadilika. But these people never change. Lakini hawa watu hawajabadilika kamwe. Yes. You see, the message is not for them. Unajua ujumbe si kwa ajili yao. It's for children. Ni kwa ajili ya watoto. When you take a child. Unapochukua mtoto. Like one girl back home. Kama mtoto mmoja kule nyumbani. I dedicated. Nilimweka wakfu. I dedicated all the children. Now they're youths now. 26, 25. Nimewatia wewe kwa
And I said, okay, son.
nikasema vema mwanangu, you when you get married, what type of girl you going to choose, aina gani ya dada utakayemchagua. Then he smiled, he said, "Dad, you know, I read choosing a bride, I read invisible union of the bride." Akasema unajua baba, nimesoma kuchagua bibi harusi, muungano usionekana wa bibi harusi na bwana harusi. Tell me what type of girl. Akasema vema, utachagua aina gani. I'm going to choose a girl with character. Akasema vema, alisema napaswa kuchagua dada kwa tabia. I said, Joshua. Akanikamwambia Joshua, tell me no. Character is not enough. Nikamwambia tabia pekee haitoshi. I'm going to bring five sisters. Nitawaleta wadada watano. And I'm going to put them in front of you. Nitakuwekea mbele yako. And all five sisters. Na wadada wote watano. They got character. Wote wana tabia nzuri. Yeah. He said, "Dad, you ask difficult questions." Anasema baba, unaniuliza swali gumu. Mwana ndugu, bana ndugu. Huu ni ujumbe mzuri kwa wewe. Wewe usikilize. Sasa baba, umeuliza swali gumu sana. Lazima wewe usome kile kitabu. Mimi nimesoma hicho kitabu different understanding from you. Lakini mimi napata ufahamu tofauti kutoka wewe kwa. That's why I am your pastor. Kwa sababu ndio sababu mimi ni mchungaji wako. Did you see? Sasa umeona? That's a brilliant shape. Ndiko mwana alisema. God put Adam to sleep. Mungu alimlaza Adam usingizini. Na akachukua mfupa. He took out a rib. Alichukua ubavu. So young man. Kwa kijana. Wakati unapochagua kutoka katika hawa dada watano, mmoja awe mke wako. Ndipo utakwenda kwa yule mtaalamu wa mifupa. The bone specialist. Yule mtaalamu wa mifupa. And you're going to screen this sister. Na utabidi umpige x-ray huyu dada. Screen the bone. Utazama ule mfupa. If you take a bone that is bigger. Kaza kama ukichukua mfupa ambao ni mkubwa. It's going to be sticking out here. Utakuwa unachomoza hapa nje. It's going to be poking you all the time. Utakuwa unachoma kila wakati. The bone must be the right size, brother. Come on, come on! Yeah, we're picking in the beginning. Come on, me.
wa mataifa kupitia nyakati saba za kanisa, kumpa jina lake. So his name is Jesus. Kwa jina lake ni Yesu. What will the bride's name be? Jina la bibi harusi linapaswa kuwa lipi? Unajua kabla tu sijaja, this boy that is a pastor, huyu kijana ambaye sasa ni mchungaji kule, I left on Monday, on Thursday I think he came home. Jumatatu sasa aliamisi alikuja nyumbani. And then he came, he said, hey dad, you're making this all so beautiful like this. Akasema, hey baba, unatengeneza hii nyumba inapendeza nzuri namna hii. He said, dad, it's so beautiful your house. Akasema, hey nyumba yako ni nzuri sana. And then he looked at his mom, he said, mom, what did you do? Alafu nikamwambia mama, akamwangalia mama, akasema, mama, umefanya nini? He said, Josh. Akasema, Josh, I didn't tell daddy anything. Sijamwambia baba chochote. I don't step in his territory. Siwezi kuingilia vitu vyake. He does things how he wants. Yeye anafikiria na kufanya vile anavyotaka. He is so perfect. Lakini kila kitu ni kizuri sana. You see, brother, you young brothers, you want to get married. Unaona ndugu vijana mnataka kuoa? I'm going to tell your pastor how to teach you. Nitabidi niwaambie mtunaje namna ya kuoa. If you read the message Future Home of the Earthly Bride and Heavenly Bridegroom, kama ukisoma makao ya baadaye ya bwana harusi wa mbinguni na bibi harusi wa duniani, preparation for the bride, ndugu wangu anasema kwa ajili ya bibi harusi, everything in its place, aliweka kila kitu mahali pake. But the time we go there, lakini wakati tunapokwenda kule, everything is in its place, kila kitu kimekaa mahali pake. The pastor huyu mchungaji is a father to all these girls. Yeye ni baba kwa watu, kwa kila watu. Huyu dada hapa, he must first go see the pastor. Anapaswa aende kumuona mchungaji. He must ask the pastor. Anataka kumuuliza mchungaji. The pastor is going to tell the brother, okay. Na huyo mchungaji atakwenda kumwambia yule ndugu, vema, unampenda huyu dada? Okay. Then the pastor tell you, ujumbe anakwambia, you must buy a house. Unapaswa kumnunulia nyumba. If you got money to buy a house. Je, unazo pesa za kununua nyumba? If you got money to buy a car. Una pesa za kununulia gari? If you got money to take it to Canada for holidays. Una pesa za kutosha kumpeleka Canada kwa ajili ya likizo? If you got money to put expensive clothes on it. Je, unazo pesa za kutosha kumbarisha nguo za thamani? Don't use your father's pension money. Usitumie pesa za kinywa mgongo za baba yako. Brother, if you're not ready, ndugu kama uko tayari, don't start any sister. Usijaribu dada yoyote. Any brother in my church start to get married? Ndugu yoyote kanisa kwangu akianza akitaka kuoa, I know whether he got money, I know how faithful he is, I know how honest he is, I know how he serves his mother and father, that man can look after our wife. Najua jinsi anavyotafuta pesa, jinsi anavyotunza pesa, jinsi anavyohudumia baba yake na mama yake, jinsi anavyojijali mwenyewe, ndipo najua huyu mtu yuko tayari kwa ajili ya kupata mke. Brother, if you are ready, kama uko tayari, stay offline. Hebu kaa mkosa mtandao unyano wa ready. Mpaka uko tayari. When you ready, wakati unapokuwa tayari, then you start about marriage. Ndipo unaanza kuoa. I take the brother, I go in my prayer room. Lakini mimi namchukua huyo ndugu, napenda kule kwenye chumba changu cha kuomba. I go to profile. Nayo ile daftari pale. I go to file. Ninayo file pale. Brother souls. Ndugu fulani fulani. Kila wakati napoketi naandika kila nikifanya, jinsi gani namtumikia Mungu, uaminifu wake, ninaandika na ninayo faili. Yeye hajui kule wakati anaponena kuzaa na ndoa, na naenda nakaa pale, nachukua faili yangu. I say, brother, you are in this church since you are born. Wewe uko kanisani hapa tangu umezaliwa. But from the time you came 50
years old. Lakini tangu umekuja miaka 15 hapa. Only come 3 services in a month. Ndipo wewe unahudhuria ibada tatu kwa mwezi. Before that, kabla hiyo, you are in 8 services. Ulikuwa katika ibada 8. Now you only come 3 services. Lakini siku hizi unakuja ibada tatu tu. I go to each five, I put cross. Kwa boy kwenye lefa kwenye fa inaweka cross. Rather your tight pain. Wewe kulipa kwako zaka. After you got promoted. Baada ya kuongezwa cheo. You still paying same tithes from the old job. Baada unalipa zaka ile ile kutoka katika kazi ya zamani. I put cross. Naweka kosa. I put cross. Naweka kosa. I say, brother, can you go through this fine? Waza ndugu unaweza kupitia ile faili. And see whether you qualify to take care of another man's daughter. Je, unaweza kuangalia ile uone kama je unastahili kumtunza binti ya mtu mwingine? Brother, if you are not right with God. Ndugu, kama hauko sawa na Mungu. You want to give this girl trouble. Utakwenda kumsumbua dada. So I go to the girl. Kwenda kwa yule. I say, sister. Na dada, brother going to form you behind my back. Huyu ndugu atakupata wewe, atakupata wewe rudi. And she knows exactly why I say that I will catch her. Anajua kwa nini nimesema hivyo na nitampata. 2 o'clock in the morning. Ndugu, huyu ujumbe ni halisi. Saa 2 asubuhi. Lord, I mean my prayer. Ninapokuwa kwenye maombi. The Holy Ghost is telling me. Roho Mtakatifu ananiambia. That brother from the sister. Yule ndugu amemfuata dada nyuma ya mgongo wa pastor. What are you waiting for my niece? Na kwa yuko pale phone chain time. Nina enda wakati huo. You can see when the sister see pastor. Pastor on the phone. Wakati dada anapoona jina kwenye simu yake pastor anapiga. I her heart is beating. Moyo wake unaanza kupiga. I can see she's lying on the bed. Na unaweza nikaona analala kwa. I can see the color of her nightdress. Na unaweza nikaona rangi ya nguo yake. And I can see she's closing her eyes. Na unaweza nikaona anafunga macho yake. She saw my name on the phone. Anaona jina langu. She's scared to answer. Na anaogopa kujibu. I phone again. Na piga simu tena. This time she answers. Wakati wana okay. I say, God bless you, sister. Naambia Mungu akubariki dada. Your voice is sounding very strong. Don't look like you are sleeping. Na anaona sauti yako inasikika yenye nguvu. Haionekani kama ulikuwa umelala. Oh, okay. I see you using certain color light dress. Is that true? Anaona umevaa rangi fulani ya nguo ya usiku. Ni kweli? Anasema kweli. So if the night dress is true. Sasa kwamba kama nguo ya huu siku ni sahihi basi. This brother I phoned you now. Nipo huyu ndugu amekupigia simu wewe. Dakika tatu zilizopita. And he told you this and he told you that. Na amekwambia hiki na amekwambia hiki. She started crying. Ndipo anaanza kulia. I said if that is true then this is also true. Kwa sababu kama hiyo ni kweli ndipo hii pia ni kweli. She started crying. Analia. Then I said put on your gown, I want to pray for you. Na sasa hebu vaa gauni yako. Sasa nitakuombea. Hii ni roho. Break somebody's life. Inataka kuchukua maisha ya mtu fulani. Amen. Hallelujah. Okay. Vema. Behold, I send you Elijah the prophet. Tazama na perikeni Elia nabii. It's a connection between God and his. Ni muunganiko kati ya Mungu. It is very important to understand who is this I. Ni muhimu sana kumjua huyu anayesema tazama. Somebody sent William Branham to you. Mtu fulani amemtoa William Branham. William Branham is not an important person. William Branham sio mtu muhimu. But the person that sent him. Lakini yule mtu aliyemtuma ndiye huyo. You mustn't come and be in contact with William Branham. Unapokuwa haujaitwa uje tu kukutana na William Branham. You must get in contact with the one William Branham came to represent. Unapaswa kukutana na yule ambaye William Branham amekuja kumwakilisha. Behold, I send you. Tazama na kupelekea. I'm sending a letter to you. Na kutumia barua kwa. Don't worry about that man's shoes. Usijali kuhusu viatu vya huyo mtu. Usitari kusema kitu chake. Don't worry about his mistakes. Usitari kusema kosa yake. Don't worry about his teeth. Usitari kusikia hilo yafanya. That is important. Ile barua ndio muhimu. Behold, I send you Elijah. Tazama na wapelekeni nyie Elia. He's a person. Did you receive him as a person? Mpokea yeye kama mtu. Before you read the message. Kabla hujasoma ujumbe.
Matthew chapter 10 verse 41 says, put it right. Matayo kumbi, mstari wa kwanza unasema. Matthew chapter 10 verse 41. Matayo kumbi, mstari wa kwanza. Mstari wa 41. Hey, you got any girlfriend? Something worrying you? Matthew chapter 10 verse 41. Behold, I send you Elijah. Elijah is a person. Elijah is a person. He that received a prophet, yeye anayempokea nabii, in the name of a prophet, kwa jina la nabii, shall receive the prophet's reward. Atapata thawabu ya nabii. Behold, I send you Elijah. Tazama na kumpelekea Elia. And when you receive Elijah, unapompokea Elia, you receive everything that Elijah teach you. Unapokea kila kitu Elia you receive everything that he tells you. Unapokea thawabu ya nabii. I remember when I was in Zimbabwe a few years ago. Nakumbuka nilipokuwa Zimbabwe miaka michache iliyopita. Zimbabwe and Malawi is like my second home for me. I'm always in and out of there. Zimbabwe na Malawi ni kama nyumbani kwa pili kwangu. And we had a convention there in Pastor Joshua Gardner's church. Na tulikuwa na mkutano pale katika kanisa la ndugu. And you know, the service was going on. Najua ibada ilikuwa ikiendelea. God has come down so mightily. Mungu alikuwa ameshuka kwa nguvu sana. How it was in the days of William Branham, the meetings was exactly the same. Kama inawadika siku za William Branham, mikutano ilikuwa vile vile. I said exactly the same. Nasema vile vile. He that received a prophet, yeye anapokea nabii. In the name of a prophet, jina la nabii. Shall receive a prophet. Atapokea thawabu ya nabii. Jesus never died. Yesu akufa alifuka. That anointing that was on the prophet. Wewe mpaka ulikuwa juu ya nabii. Must be on the bride. Unapaswa kuwa juu ya bibi harusi. Where is it? Uko wapi? Hallelujah. So might be in the meeting. Wengine pale kukutana. By the time we conclude the meeting. Wakati tumemaliza mkutano. And I was now leaving. Tomorrow I'm leaving. We all packed up. Sasa tumemaliza na kesho naondoka tunafunga. Kulikuwa na kijana. He was about 18, 19 years old. Na nadhani alikuwa ni katika miaka 19, 18. Alikuja katika nyumba tulikuwa nakaa. And he said, "Pastor, can I see for one?" Anasema, "Mchungaji naomba nikuone." The car is ready. Gari iko tayari. Tomorrow morning we just gonna brush and get in the car and we move it. Na kesho naingia kwenye gari na tunaondoka. He said, "Pastor, asema mchungaji, since a baby I am in this message. Tangu mtoto niko katika ujumbe huu. I heard about God. Nimesikia kuhusu. I read about God. Nimesoma kuhusu. This is the first time in my life. Huni siku mara ya kwanza nimemuona Mungu." Amen. You come from South Africa. Unatoka South Africa. How did you know that girl? Ulimjuaje yule mtu? Life. Maisha yake. Why the church excommunicated him? Kwa nini kanisa linamfukuza? Na hiki. He said, "Pastor, please. I want that spirit you got. Nataka huo roho uliye naye." I said, "Brother." Asema ndugu. I can't just give it to you. Siwezi kukupatia. But I can stay tonight and pray with you. Naweza nikaketi usiku wa leo na kuombea. So I stayed that night. Kwa nikaketi usiku ule. I prayed to this young. Nikamwombea ule. Nikaomba kesi usiku mzima kwa kiwa. Past 1:00 in the morning. Na ndani karibu saa saba usiku kulikia the angel came to the room. Ndipo malaika akaja and touched that young man. Na kamgusa yule. That young man was screaming and screaming. Na yule kijana alikuwa akitoa sauti na kukaza sauti na kulia. The next morning, ni ndugu we was going to leave.
But I'm just saying the quotation. Nasema tu nukuu. In the Nasik Palma one, Keke one, Katapula. Katika ujumbe Keke one, Madubayu, Tumutu, Magare. I just quote it. Nime, nae nukutu. That 59 message. Ni ujumbe maka. This is therefore. If there's something wrong in the church today, that is not progressing the way it should, in my opinion, we ought to go back to the prescription. If the supernatural is not in the church, This message came to teach us at our home first. Brother Branham said in the message, lifting him up out of history. In the COB and many places. He said, my brother, sister, every night in your house, all the married brothers, raise your hand. You're a pastor. Every brother that got a family is a pastor to his family. Yes. Prophet says every night. Now we are saying, seek your Bible. Where to go? Read the Bible. Some of you sing a few songs. And you pray. Namuombe. Amen. What? Amen. Amen. Prayer can be any time. Maombe anaweza kuwa wakati wowote. Prayer you can start, you can wake up tomorrow morning. Maombe unaweza kuanza ukamaliza kesho asubuhi. Very, very seldom my wife gets a chance to pray with me. Mara nyingi mjomba anapata nafasi ya kuomba pamoja nami. Because she don't pray with me. Haombi pamoja nami. I don't allow her to pray with me. Simruhusu aombe pamoja nami. Maybe when I go back now South Africa and I'm going to Cape Town for 2 weeks and then I'll go back to Durban. Kama nikirudi South Africa nikaenda Cape Town kwa wiki mbili na nikarudi tena Durban. Then I'll go for a little break for a rest. Nipo tena kwa ajili ya mapumziko machache. Then I can sit with my wife and talk to her and all that. Naweza nikaketi na mke wangu niongee na yeye na mambo yote. That's the only time she can pray with the pastor. Hiyo tu ndio wakati pekee anaweza kaomba na mchungaji. Because I am a pastor also. Kwa sababu mimi pia ni mchungaji. But before that. Lakini kabla hiyo. Because if I'm going to talk to God about this sister, kosa kama nikiongea na Mungu kuhusu dada, I don't want my wife to hear my conversation with God about her. Sitaki mdogo asikie maongezi yangu na Mungu kuhusu huyu. I am the pastor. Mimi ni mchungaji. My wife. Sio mchungaji. Her soul is in my hands. Nafsi yake iko mkononi mwangu. Not in the hands of my wife. Sio katika mikono ya mke wangu. So my wife don't hear nothing. Where she belongs, and I put a guy who belong. And then sometimes I say, sweetheart, I'm going to pray with you tonight. I'll pray in your bedroom. So I go where I put the mark. Now I pray about to make a lamb. Down there. And she on the other side. Na upande mwingine. And we pray. Na oh, I can hear this mother crying for a now that I can see huyu mama analia. Na nasikia naomba na kuomba. Na kuomba. Sometimes we start 10 o'clock, we wake up 6 o'clock from our wedding. Wakati mwingine tunaanza saa 4 tunaamka saa 6. But still I don't mention nobody in the church. Lakini hata iko simtaji yoyote kanisani. Hapana. Shiria mi. Nisi, hata nisikia. Shiria mi. Anaweza kanisikia.
You see, some people go to the prayer meeting, they just sit quiet. Unajua watu wengine wanaenda kwenye ibada ya maombi wanakaa kimya tu. Be quiet, they're listening. Wanapokaa kimya wanakuwa nasikia, wanasikia. Other people are praying. Wengine wanaombea. They not pray. Wewe haombi. They take the brother, we leave him outside. Unachukua hapa. Take the sister, we leave them outside. Unachukua dada na ndugu unawapeleka nje. You're not praying, you're listening. Wewe haombi, unasikiliza. This is not a listening service. Hii sio ibada ya kusikiliza. Hii ni mkutano wa maombi. So brother, brother Branham says your wife reflects you. Mtu ndugu anasema mke wako anakuakisi wewe. So when you come to church, everybody is looking at your wife. Wakati unapokuja kanisani, kila mmoja anatazama. Kama analala. What kind of brother is this? Naga, ndugu aina gani huyu? A woman reflects the husband. Now you mwanamke anamwakisi mwanaume. Now I'm gonna close. I'm gonna close. Anafunga. Close out. Anafunga sasa. So you come Sunday morning, right? Jioni Jumapili asubuhi. Now this brother here, let's take him. Let's take this brother here. Huyu ndugu hapa, mtumchukue huyu ndugu hapa. Now he comes to church. This is pastor. Anakuja kanisani wake. Hapa huyu mchungaji wake. His children don't worship God. Watoto wake hawamwabudu Mungu. His children don't clap hands and worship God. Watoto wake hawapigi makofi hawamwabudu Mungu. So he is a Baptist congregation. Kwa hiyo ni kusanyiko la Kibaptisti. So he come to this Baptist congregation. Anakuja na kwenye kanisa la Kibaptisti. He come and he sit down here. Na anafika anakaa hapo. Can you tell his wife, go that side? Anamwambia mke wake nenda pale. Tell the children, go that side. Anamwambia nenda pale. What's another brother, Mary's brother? This one, you know? Huyo ndugu mwingine. This one, yeah. Ha, you pray, you pray. Huyo ndugu yeye anaomba na kwa. Lay hands on the children, he cast the devils. Anaombea watoto anakemea mapepo. And when he opened the Bible in his house, he jumped and said, amen. Anapofungua Biblia na wife say, amen. Watoto na mpeko nasema amina. Now this is a Pentecostal church. Sasa hili ni kanisa la Pentecost. Coming Sunday morning. Linakuja Jumapili asubuhi. And he takes his place. Anachukua mahali pake. The Methodist. Na Methodist. Na Baptist. The Presbyterian. Na Presbyterian. And then the pastor comes to me. Nipo kanini mchungaji anakuja hapa ni barani. And the pastor stands here and says, good morning saints. Na mchungaji anasema hapa, habari za asubuhi marafiki. You can see the Pentecostal church here. Tunaweza nikaona kanisa la Pentecost hapa. You can see the Baptist believers here. Anaweza kuona waamini wa Kibaptisti. You can see the Methodist believers here. Anaweza kuona waamini wa Kimethodist. You see brother, unaona ndugu, when everybody can accept this message. Kila mmoja anaweza kukubali ujumbe huu. Exactly what the prophet said. Na kufanya vile ambavyo nabii anasema. God will come in the church. Mungu atakuja. He raises the church. Atainua kanisa. For me, nobody comes inside the church, right? Lakini nobody enters the church. Kwa mimi hakuna yote anaingia kanisani. Starts at past 10. Kama ibada inaanza 9 o'clock kwa past 9. Saa 3 na nusu. Ukija saa 3 na dakika 9. Everybody is in the church premises. Kila mmoja yuko kanisani. We don't allow anybody in the church. Hatumruhusu yeyote. All the musicians. Wanamuziki wote. One room. Chumba kimoja. Chorus leaders. Wale viongozi wa nyimbo. Chumba kingine. They're starting to pray. Wanaanza kuomba. They are praying. Wanaomba. I can't stand here with a just rush from work with a bag and throw. Hawezi akaja akasimama hapa ametupa bag tu hapa kuna kazini anakuja. Hapana, hapana, hapana. Haijalishi kama ni yasemaje, nani hapana. Wadada wanaketi sehemu yao, mimi naomba na vijana wote. Ya vijana wote wa kike na kiume. Wananizunguka mimi. Na tunaimba wimbo mmoja. Smart today and boys you look handsome with your tie. Na mimi wadada wanaonekana warembo na vijana wanaonekana wana shati na tie zao. Na mmevaa. Ah, na unaona malaika watatazama viatu vyenu. Tuende nani tuombe sasa. Na tazama naomba. Naomba.
furahia wanazii. Why you bring up soccer game? Na, yes. Who's playing? Real Madrid and Manchester? Nani anaomba? Real Madrid na Manchester? No, this is a battle between the devil and our king. Hii ni vita kati ya shetani na mfalme wetu. And we are on the king's side. Na sisi tuko upande wa mfalme. When the chorus leader comes to the people, muimbishaji bwana anapokuja. He just says, God bless you, brother, sister. Anasema tu Mungu abariki mtu mmoja. Ni wakati wa kumwabudu Mungu. Kila mmoja hakuna wazee vijana watoto kwenye uwepo wa Mungu, wote ni vile vile. Sio nakuja hapa ibada inaanza saa tatu, wewe unakuja saa nne, unakuja saa nne na nusu. Sikiliza, unaenda kazini inaanza saa moja, unatoka nyumbani saa kumi na moja, unaenda mapema kazini. Mema. You children that going to school. Yeah. Watoto wenu wanawahi kwa shule. Je, wanawahi muda gani? 8 o'clock. Saa mbili kamili. But your transport takes you 6 o'clock. Lakini wewe unachukua usafiri saa 12 mapema. Where you go? Kila siku unapanda mapema, mapema, mapema. Why church? Kwa nini kanisani uchelewe? Why late? Kwa nini uchelewe? You see, you bring that lazy spirit. Unaleta hiyo roho ya kivivu kanisani. I take this brother from here. Nachukua huyu dada ndugu kutoka hapa. Anaketisha. This one here is an unbeliever, this one. Hapa. This one here is an unbeliever. Huyu ni asiamini. Because when you sit here, kwa sababu anapokaa hapo like this. Yeah. Na amelala. Yeah. Anatuma roho hapa. Anatuma roho kule. Anafunga hiyo. Hallelujah. Na anapomweka hapa nyuma anasema hallelujah, amina. Ndio Bwana. Lakini anapokaa hapa anasinzia. This one here unbelievable. Huyu asiamini. I tell the people, when you come in, you stand by the door. Nasema, you wait, the deacon will take you to your place. Na anawaambia watu, mnapokuja simameni kwenye mlango, msubiri shemasi awapeleke mahali penu. Sometimes these young people come to one friend and another friend will sit next to them. Ah, unajua wakati mwingine vijana wanakuja, Bwana makofi.